Asante sana, tuko na mbunge tena, naitwa Mejja Dong. Mnataka kumsikiza? Bas. Asante sana bwana Paul, kwa majina naitwa Mejja Dong, Benjamin Gathiru, mbunge ya Embakasi Central huko Nairobi County. Niseme leo nimefurahi kwa sababu nimepatana na hii jamii ya Tarai. Na nimeona ni watu wazuri, ni watu wenye hekima na tunawapenda. Tukiwa pamoja na Deputy President na tukiongozwa na President wetu, hiyo matakwa yote wazee wameweka hapo, tutahakikisha tukisaidiana na mbunge wenu, hii maneno yenu yote tutaimalizia hapo bunge. Asanteni sana, muendelee kuunga serikali mkono na Mungu awabariki. Bas, tuko na mbunge tena kutoka Taraka Nithi, anaitwa Pato. Karibu. Asanti.